Serikali imefanikiwa kuwarejesha nyumbani takriban Wakenya 47 na waliokwama Urusi baada ya kujiunga na jeshi nchini humo. Mudavadi pia akibaini kuwa Wakenya waliojiunga na jeshi la Urusi walipata matatizo kwa kuwa hawakufuata taratibu zilizowekwa na serikali, akiongeza kuwa ni hatia kwa mtu yeyote kujiunga na jeshi la nje ya nchi bila idhini ya rais wa Kenya. Ni taarifa ambayo James Mwangi ametuandalia kwa kina. Serikali ya kitaifa inapoendeleza juhudi za kuwarejesha nyumbani Wakenya waliokwama Urusi baada ya kujiunga na jeshi nchini humo. Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi ametoa taarifa kuwa kufikia sasa serikali imefanikiwa kuwarejesha takriban Wakenya 47 nchini, huku akitoa tahadhari kwa Wakenya kutotafuta kazi ughaibuni bila ya kuihusisha serikali. Kuna vijana wetu wengine walijiingiza kwa matata, wakaenda ati wanafikiri ati watamenyana na mambo mengine kule. Wameenda kule, wamejiingiza kwa vita ambavyo hawajui kiini chake. Wanasema ati wanataka wapigane huko. Sasa wengine wachache wamepigwa, wamepoteza maisha yao. Sisi tumeenda kule kwa muda huu. Serikali ya Kenya imekuwa ikizungumza na tumetoa watoto wetu huko karibu 47 sasa, ambao wametoka Russia, walikuwa wamejiingiza kwa mtego. Akizungumza katika kaunti ya Vihiga, Mudavadi amebaini kuwa waliojiunga na jeshi la Urusi hawangepata matatizo na wengine kupoteza maisha yao iwapo wangehusisha serikali, akiongeza kuwa ni hatia kwa Mkenya yeyote kujiunga na jeshi la nje ya nchi bila idhini ya rais wa Kenya. Cap Section 68 of the Penal Code ya sheria ya Kenya inasema ni hatia, ni makosa Mkenya yeyote kuenda kujiunga na kikosi cha taifa lingine na kujiingiza kwa vita bila idhini ya rais wa Jamhuri ya Kenya kama Commander in Chief wa majeshi wa Defense Forces za Kenya. Kwa hivyo hawa vijana ambao walienda kule walikeuka sheria, wamevunja sheria. Kulingana na Mudavadi, zaidi ya Wakenya 316 wameaga dunia wakifanya kazi nje ya nchi tangu mwaka wa 2022, akiongeza kuwa taifa la Kenya lilipata wakati mgumu kuwatetea waliokwama Urusi kwa kuwa walitia saini mikataba ya kazi bila kuihusisha serikali. Hawa walipoenda waliweka sahihi wenyewe. Hatukuwatuma kama serikali ya Kenya. Walienda peke yao wenyewe na wengine hata hawakuambia wazazi wao. The government cares, but we must also be responsible citizens. And to be responsible citizens is to follow the law, obey the law, follow the rule of law, alafu utakuwa a responsible citizen. James Mwangi, Undugu TV.